Hello guys, welcome to my channel Mark Dindos. Please come na kwa subscribe, please don't forget to subscribe. Kitambo nitoe tricks but leo na offer. Kuna ile group nimetengeneza ya Odileague tricks, kuna new group nimetengeneza. Sawa, so, say kama unataka kujoin ile group ya new Odileague tricks, unaweza join una DM tu bora uko umebook trick ya 350 trick una ukitaka kujoin hiyo group una book na 350 trick na hiyo trick na 12 all day no na win the all day. Na wale wasee wa account management, please account management leo na offer iko free. Ukianza naanza na leo na 500 kama please uko na 500 kwa account yako, please unaweza DM tu sai namba kwa comment, namba ya WhatsApp yangu kwa comment hapo na nifuata sai WhatsApp, niko online na kwanga always online. Na ni WhatsApp sai na kufanya account management, na kama una ku interested kwa trick unanifuata hapo pale WhatsApp, niache namba yangu kwa comment please. Na wale wasee wanataka kuchangia kwa group, wale wasee wanataka kubetrick kwa group iko group, nimesema nimefungua group mpya. So ukitaka kujoin hiyo group lazima ubook trick, kwa sababu kuna magames zinatumwa every hour every minute. So please ni unaacha namba kwa comment ya WhatsApp ama uchukue yangu iko kwa comment kwa WhatsApp hapo, unanifuata pale WhatsApp, una DM tu sai na kwanga always online. Wale wanakuanga waje subscribe, please don't forget to subscribe.